kwama sita ndita Florence mbona mudhiani ndienda kuthata nenda kwina withe uthato ningeni na ngoni ni kwitu kaneza wanjeshi la ukofu na kwitu wanjeshi bandu banjeshi la ukofu ni makwina na nyina na manyi kwina kuma tena nyina na kwina na nyina ndoto zianga ndoto zianga ndiye ndoto zia bandi ni na ndoto zianga ambaki zianga no kweza na ambita bisi ni school na hii atwa atwa na kuma atwa atwa na kotini ndoto zina kesi na nyina ela wetu wenyeni ne kale ni umisie na ine kadiwa banyi nyoka sei maitu ni metiwe wethe ne kalata ni nyoka ku sindi umata na ile kuona atu tukoyata nguku wesi kibutu masi akwasa lakini ngai andethe cia oina akwatie vina kitho angaswa ni kwitha I oite kei ni ndithina ndithina ni mbeza nguku ya kwendo ya yana yanywa kivu ni wanite ngaumi mbesi supa ngeza ni iwe ni muthanga uwe kwana watake nduja kwa nguwe wa moyo tusukuma tu unoni ya bae nove ya kibeti ina mutezi didi miongo ene na sinde edhesia Nyendo matungi ya mubea kiasi wanga ya meke nesa angiasia pabu mbesi msi na umie wanga ya ongelele po Iye mamba ni salama Iye mamba ni salama Iye mamba ni salama Boya Giboya siana siaka sikare na mubo kula si Angiboya mbua Iwi anduweza kila mtu wako atoka indo Niye mamba ni salama, niye